Unatazama GICC TV, tunakupa kilicho bora. Watu wowote ambao walimtafuta Bwana aliye hai walijijua ni akina nani. Yesu naye msema hakuna aliyemfahamu. Ukisoma kitabu cha Luka 4:14-15 kinazungumza baada ya Yesu kutoka kwenye maombi. Haleluya. Baada ya Yesu kutoka kwenye maombi ndipo alimfahamu who is Jesus. Baada ya kutoka kwenye maombi amekaa siku 40 kwenye maombi, amesema na Mungu akalia hai. Aliposhuka ndipo alimfahamu Yesu ni nani na kusudi lake ni nini. Ukisoma Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Wakati anaenda mlimani, habari zake zikaenea. Alikuwa ajulikani yeye ni nani, na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu. Kabla ya kuondoka kwenda kwenye maombi, hakutukuzwa na mtu yoyote, na wala ajulikani. Alionekana kama mtoto wa selemara, alionekana kama mtu wa kawaida. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, kuna vitu viko ndani yako ambavyo vimeshiripwa na shetani na simenti yake amevishiripa. Unapoingia mbele za Bwana aliye hai, Bwana anapandua vibandiko. Baada ya kubandua ndipo unaanza kujulikana. Who are you? Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, wewe ni zaidi ya vile ulivyo. Ni zaidi ya ulivyo ulivyo. Ni zaidi ya ulivyo. Ni zaidi ya ulivyo. Ni zaidi ya ulivyo. Ni zaidi ya ulivyo. Ni zaidi. Yehova tusaidie. Yehova tusaidie. Nasema wewe ni zaidi ya ulivyo. Ni kwa sababu ya kukosa wivu wa kimungu zaziri. Wivu wa kimungu ndani yako. Hujafika mahali kwenda mbele za Bwana ukasema, Yehova, wewe ndio unanijua, wewe ndio unanifahamu, nimekuja kwako Baba, nifunue mimi ni nani. Maana Yesu alipotoka, habari zake zikaenea. Ametoka kwenye maombi, watu wakamtukuza wenyewe. Hakuenda kujisifia, hakuenda kujieleza, bali aliyokuwa anayafanya baada kutoka kwenye maombi ndio kamfanya awe mtu wa kipekee. Hauwezi kuangaza ukawa ni yule yule. Ili uangaze lazima vitokee vitu ambavyo vilikuwa vimefichika ndani yako. Vinapoanza kutendeka ndipo tunasema umeongezewa neema, ndio tunasema umeongezewa kibali, ndio tunasema heshima ya Bwana iko juu yako. Hauwezi ukabeba heshima ya Mungu ukabaki kama ulivyo. Atakuwa sio Mungu. Musa ameenda mlimani siku 40. Watu walimuona wa kawaida. Anashuka pale, nataka nikwambie, Bwana mwenyewe amejibeba Mungu Roho Mtakatifu. Watu wameingia ndani, hakuna aliyekuwa anamwangalia. Utukufu Bwana uko juu yake. Hata watu waliomuona wa kawaida wakaanza kumwogopa, wakaanza kumkimbia. Wanasema watu wa kawaida, "Ninaomba jifiche kidogo, maana wewe ufiki mahali. Tukikuangalia tunaumia." Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, hauwezi kumbeba Mungu aliye hai. Shetani endelee kutesa, mapepo endelee kutesa, mapepo endelee kutumbua. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, ukimbeba Bwana umebeba moto. Ukimbeba asante kwa kutazama channel yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, maombi, stories and video na vingine vingi, basi sahau ku like, comment na subscribe. Asante.